Chagua jibu sahihi kujazia pengo. Dash, walikotembea, walifuatana kama mtu na kivuli. Kokote walikotembea, walifuatana kama mtu na kivuli. Vivumishi viashiria. Kiashiria ni neno linaloonyesha mahali kitu kilipo au umbali wa kitu. Mifano: sitaki tunda jingine, nalitaka lili hili. Walitembea pamoja kama mtu na kivuli chake. Kokote walikotembea walifuatana kama mtu na kivuli. Wakati huo huo, Ayubu aliketi chini. Usoni pa mwana wa Ali palikuwa soni.